tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi inaitwa Yatima Mimi iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Bahati Mfilinge. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Nasra alivyosikia neno mfanyakazi alibaki alikuwa amekodoa macho tu na paka wake mkononi. Moyoni mwake alikuwa ajui kabisa ni kipi hasa kilichokuwa kimemleta mjini kati ya kusoma ama kuwa mfanyakazi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Sasa hapa ndio utakuwa naishi sawa mtoto mzuri eh? Alizungumza vile mchungaji na kwa alikuwa anamwambia Nasra. Sawa, lakini nimesikia unasema kwamba mfanya kazi. Huyo mfanya kazi ni mimi ama kuna mtu mwingine? Sio wewe, ni mtu mwingine tu. Wewe kesho atakupeleka shule, sawa? Wala usijali kabisa, cha msingi wewe umheshimu tu na vitu vizuri vyote utavipata kutokea kwake, sawa? Sawa mchungaji, ubarikiwa sana. Amina, amina. Walikuwa wanazungumza wakati Madam Noru akiwa ameingia ndani. Nyuma ya pazia mchungaji alikuwa sahihi kwa kile ambacho alikuwa anafanya kwa mujibu wa akili yake, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hata akipiga pesa Mwenyezi Mungu aweze kumhukumu, kwa sababu alikuwa amemsaidia Nasra kumkutanisha na mtu ambaye atamsomesha mpaka chuo kikuu. Nasra naye alikuwa anamshukuru sana mchungaji. Alikuwa anajua kwamba Mungu katenda miujiza kupitia mchungaji kwenda kwa huyu ambaye ataanza kumsomesha na kuwa na maisha mazuri. Lakini kama kawaida wahenga wanasema kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mtoto Nasra na mchungaji wote walikuwa gizani. Huenda wangekuwa kwenye mwanga labda wangejua. Mtihani mzito zaidi alikuwa na mtoto Nasra, na ukizingatia alikuwa ni mdogo na akili yake bado ilikuwa haiwezi kupambana na vitu. Mara baada muda kidogo Madam Noru alirudi na mkononi alikuwa ameshika kitita cha pesa. Alimkabidhi mchungaji. Nasra kuna kitu alihisi, ilikuwa ni mara baada mchungaji kupokea zile pesa na kuzungumza. Nashukuru sana madam, sasa huyu kwa maana yetu akisumbua ale viboko tu mpaka nyoke. Kwa ule masikini sana wa kutupa takataka mbwa kabisa. Ukweli maneno hayo yalikuwa ni makali sana, na ukizingatia yeye alikuwa ni mchungaji, hakuwa anapaswa kabisa kutumia lugha kama hizo mbele za watu. Wala usijali kabisa, mimi ndio Madam Noro mchungaji. Mjukuu wa shetani na kizigwa tu na mtu wa macho. Macho yake na kanga na kula na pilipili. Mimi sio mtu wa mchezo kabisa, sipendi ujenga siku zote. Maneno hayo makali alikuwa anazungumza Madam Noru mbele ya Nasra pamoja na mchungaji. Mchungaji alibaki tu na alikuwa amekodoa macho yake. Kitu ambacho alikuwa amesikia kwa huyo mwanamke sio siri, kilikuwa kimemtisha, kwa sababu kutoka amejitambua alikuwa hajawahi kabisa kusikia maneno makali kama haya tena kwa mwanamke. Mchungaji aliamua kuaga na kisha kuondoka zake. Watajua na wenyewe bwana huko, kwa mimi kazi yangu nishaimaliza. Alizungumza pale mchungaji na huko alikuwa anaishia getini. Nasra yote ambayo yalikuwa mezungumzwa mbele yake aliona kama yalikuwa na muhusu, kwa hivyo aliamua kukaa kimya hivi. Wewe jina lako unaitwa nani? Aliuliza pale Madam Noru, na huko alikuwa anamwangalia Nasra kwa macho makali mara baada ya mchungaji kuondoka. Shikamo mama. Nasra alisalimia vile kwa rafudhi ya kijijini mara baada ya kutaja jina lake ambalo hili alikuwa ameulizwa na Madam Noru. Pumbavu, kuwa na wewe upewe hiyo shikamo. Nimekuuliza unaitwa nani? Alifoka vile Madam Noru. Bibi alisema kwamba niwe na wamkia kwanza wakubwa. Mtoto Nasra alizungumza vile asijue kabisa kama alikuwa anazidi kumuudhi bosi wake. Alafu we mtoto usiniharibie siku yangu sawa? Nauliza mara ya mwisho jina lako anaitwa nani? Ukweli Madam Noru alikuwa ampende kabisa mtoto huyu hata kidogo, na ukizingatia alikuwa ametoka kijijini na mbaya zaidi kuzungumza Kiswahili alikuwa ajui vizuri. Mimi naitwa Nasra Mwejenge. Na hata kuzungumza Kiswahili uwezi vizuri, unachanganya na kiruga kabisa. Walizungumza vile Madam Noru na huko alikuwa anawaita watoto wake waje wamone mfanyakazi ambaye walikuwa wanamtaka. Mara baada ya dakika mbili Sasha pamoja na Dora walikuja, walimkuta mama yao yuko pamoja na Nasra. Mama mfanyakazi mwenyewe ndiyo huyu? Mbona ni kadogo sana jamani, kataweza kazi za umo ndani kweli? Alizungumza vile Dora, na huko alikuwa anamwangalia Nasra kwa jicho kali kidogo.
kazi mimi siwezi kufanya, nimekuja kusoma tu. Alizungumza vile Nansera. Ama unachekesha sana. Yani mimi nitoe pesa nyingi alafu ulete nyoko nyoko hapa? Yani kazi utafanya, utake usitake, mbwa mkubwa wewe. Alizungumza vile Madam Noro kwa ukali mpaka watoto wake waliondoka pale ambapo alikuwepo. Nansera katika moyo wake alijua ni utani tu wa huyo mwanamke ambaye alikuwa amejitolea kumsaidia. Na raiti akili yake ingekuwa inaweza kupabanua mafumbo, basi angekuwa ameshajua mapema kabisa. Hebu njoo kwa sasa na kupatia maelekezo ya kazi, lakini pia nikuonyeshe sehemu ambayo utakuwa nalala. Alizungumza vile Madam Nuru na ukweli kwa namshika mkono Nansera. Alianza kuzunguka nyuma ya nyumba. Ingawa Madam Nuru aliwachukia wafanyakazi, lakini kwa huyu mtoto kuna kitu alikuwa amekipenda ambacho ni umri wa Nansera kuwa mdogo. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba mumewe hataweza kabisa kumtamani kimapenzi, kwa sababu hata tu manyonyo tu tulikuwa bado tujaanza kumuota. Walizunguka nyuma ya nyumba na kisha wakaenda kwenye banda la mbwa. Madam Noro alifungua mlango na kumshika mkono Nansera. Sasa hiki chumba hapa kuanzia leo muda huu ndio utakuwa nalala humo, sawa? Alizungumza vile Madam Noro na huko alikuwa anaonyesha kwa kidole blendani. Mbona kama hiki ni kibanda ambacho zinalala mbwa? Aliuliza vile mtoto Nansera na huko alikuwa amekodoa macho. Wala hujakosea kabisa mtoto mzuri. Humu huwa zinalala mbwa kama ulivyozungumza. Na bahati mbaya sana zote ni kazi huwa, kwa sababu zilikuwa zibweki. Yaani mbwa jirani ya kibweka yenyewe inasema mi tu. Hivyo nikaona bora niziue tu, na maana zilikuwa zinanifilisi tu. Alizungumza vile kwa sauti ya upole na kumbe hamna kitu. Msawa, lakini mimi sipasu kulala umu, ni mchafu mama. Alikuwa anazungumza vile Nansera. Kwani wewe msafi hapo ulipo? Wewe mbwa kama mbwa ambazo niliziua tu, na wewe ukileta za kuleta na kuua mwili wako na kula supu, umesikia? Maneno hayo Nansera alikuwa anaogopa kweli kweli. Aliamua kukaa kimya tu. Kichwani mwake vilipita vitu vingi kweli kweli. Mojawapo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa anamwambia, usihudhunike wewe mtoto, wewe kubali tu kuwa unalala, ipo siku utalala sehemu nzuri. Nansera alikubali tu kwa shingo upande. Kiu yake kubwa yeye ilikuwa ni kusoma, na swala la kulala chumba cha mbwa halikumpatia shida, kwa sababu kule kijijini alikuwa amezoea kabisa kulala sehemu mbaya. Basi naomba shuka na ambalo nitakuwa najifunika. Nansera alizungumza vile. Sikumbuki vizuri kama mbwa zangu zilikuwa zinatumia mashuka kwa ajili ya kulala. Lala hivyo hivyo kwa sababu nawe ni mbwa, alijibiwa vile mtoto Nansera. Na chakula je mtakuwa mnanipatia? Nansera alizidi kuuliza vile. Chakula mbwa zangu nilikuwa nazipatia ukoko ukibaki. Hebu tutaangalia kesho ukibaki. Sawa. Nansera hakuwa na swali tena kwa madamu huyu Nuru. Zaidi ya kuingia ndani tu. Alivyoingia ndani Madam Nuru akaondoka pale bandani. Nansera alivua sare za shule na kuvaa gauni la njano. Kwenye begi lake aliweka kiporosha mihogo mibichi wakati anakuja mjini. Alitoa na kisha kumpatia paka wake. Uzuri ni kwamba paka wake alikuwa amezoea kula kile ambacho kitoka kinapatikana, na sio kile ambacho anachotaka yeye, kwa sababu hata panya walikuwa wamekimbia kabisa kule kwenye nyumba ya bibi Nansera. Paka yule alikula kiporo ambacho alikuwa amegewana na Nansera. Alivyoshiba alikwenda kulala. Nansera alimaliza kula mihogo yake mibichi ambayo hii alikuwa amemega na kisha kalala. Alikuja kustuliwa na maji ambayo alikuwa amemwagiwa na Madam Nuru. We mbwa unalala tu muda wote, huna haya, hebu amka nikupatie maelekezo hapa. Alizungumza vile Madam Nuru. Nansera aliamka na huko alikuwa anatetemeka kwa sababu alikuwa amemwagiwa maji ya baridi. Alipofika mlangoni alipigwa na kibao cha usoda mpaka akaanguka chini pale pale. Nansera alinuka na huko machozi alikuwa anamtoka kwa sababu kibao kilikuwa kimeumuma mno. Muda ule sasa nilikuwa nimesahau kukuambia kwamba natakiwa kulinda kama mbwa. Ukiona mwisho unapiga kelele, sawa? Aliambiwa vile mtoto Nansera. Sawa mama, lakini sasa mimi naogopa. Halafu nikizungumza kitu asipende kupingwa, sawa? Umesikia kenge wewe? Hauna masikio mbwa wewe. Madam Nuru alizungumza vile kwa ukali kweli kweli mpaka Nansera aliogopa. Nimesikia ndio mkubwa. Alizungumza vile Nansera. Sawa, sasa mimi naenda kulala. Alizungumza vile madam na kuondoka zake.
na Asura alipiga magoti chini na kuanza kusali. E Mungu Baba, muumba wa mbingu na dunia, una yatima wako mimi ambavyo nateswa na huyu mama. Ameniita mbwa binadamu wenzake, lakini pia anasema ndio analinda usiku. Mungu wangu, ni kwa nini mimi? Mbona watoto wengine wanalala vizuri tu? Naomba nione huruma basi Baba. Naomba sana Baba, na kushukuru na huko nikirudisha sifa na utukufu kwako. Amina. Hivyo ndivyo Nasra alivyomaliza kusali. Alivua nguo zake ambazo alikuwa amevaa kwa sababu alikuwa ameloana mara baada ya kumagiwa maji. Alikamua na kisha kuvaa tena hivyo hivyo zile nguo. Alizunguka nyumba nzima kuangalia usalama. Alikuta kwamba usalama upo vizuri, na kisha karudi kukaa kwenye kibanda chake na kuanza kuwaza maisha magumu ambayo atakuwa naishi kwenye hiyo familia. Aliwaza sana, hatimaye usingizi ukamchukua. Alikuja kutoka tayari kulikuwa kumekucha, na makucha yake alivaa nguo za shule kwa sababu anakumbuka alikuwa ameambiwa na mchungaji kwamba asubuhi ya leo ndio atakuwa anapelekwa shule kuanza masomo. Alikula kiporo cha ugali ambacho kilikuwa kimeachwa, akampatia na paka wake, na kisha akaenda kugonga mlango mkubwa. Kilichoendelea, karibu katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu.